majibu. Yule mwamba alikotoka huko hatupafahamu. Alichokifanya huko hatukijui. Je, anapanda nini kwenu nyinyi watoto wa kike? Anapanda mahindi? Anapanda bakteria? Anapanda nini, upupu? Manake akipanda mahindi kuna faida. Unaweza kufanya biashara, watu wakanufaika wakala. Na wakapata nguvu na afya ikawa nguvu kazi ya taifa. Haya, mgombea yule wa jimbo letu kwenu nyinyi anapanda nini? Anapanda tuite upupu ili mje kuwashwa. Anapanda nini basi? Bakteria kwenye mwili yenu. Ili kitokee nini baadaye? Hiyo ndio sababu mimi na wewe tumetengana chumba. Kila mtu analala kwenye chumba chake. Yaani akini uelewe. Yaani lile jitu ni baya. Mbona makurupuka kurupuka tu? Wewe salama yako unaijua? Nini baadaye kitatokea utakijua? Nijibu, kapanda nini kwako? Na hapa kwangu amekuja mara ngapi huko ndani? Mara ngapi? Kazi mara ngapi hapa? Mara ngapi kani amekuja hapa? Ali enjoy? Unamganda-ganda, utaki mganda-ganda? Unamganda? Niambie kama unataka tena. Simtaki. Yaani wewe unauzi sana wewe. Wewe unauzi. Haya, wewe uchochandimwa, angalia kichomkuta na yeye. Hilo ni jitu la kulipenda. Yaani unanipandisha mapresha, yaani nakufa siku sio zangu, lakini sifi peke yangu. Kama kawaida. Yaani kwa nyingi chama kitapagaisha akili. Sasa chama kina wenyewe na wenyewe ndio sisi. Maana kina kukisha bali pakiamka tu asubuhi hao. Miguu nakwambia jamani. Sisi ndo kamati ya fitna kwenye chama. Kwanza kabla ya yote salamu kwanza. Haya. Habari shemeji? Ah, nashukuru. Safi na yeye. Salama kabisa, niambie. Basi tunaendeleaje? Ah, sababu tunaendelea vizuri na ni jambo jema kwanza kukutana na wewe. Sisi tukikutana na mtu njiani ambaye tunajua kabisa yuko pande wetu, tunampa na sisi habari njema. Si umeelewa? Kwanza na sana unaelewa fika tuko tofauti na mume wako. Wewe ndio unalijua. Si unanisoma vizuri? Na sana nishakwambia hizo habari zetu. Kwa hiyo sasa kama tuko tofauti na mume wako, tusitie shaka. Mimi sitaki tumuingize kwenye mambo yetu. Au unasemaje? Eh, kama ugomvi tunaye yeye na sisi. Kwa nini sisi tu nani? Na huyu shemeji sisi kada mwenzetu. Ndio. Nashemeji nikwambia, kuna dili lipo hapa mezani. Kama kawaida watu wanataka kutengenezwa mapema kuelekea kwenye uchaguzi. Sisi kuna mtu tushamkamata hapa, tuwa tuende naye. Au unasemaje? Vizuri. Eh. Sasa sisi tumetoka sasa tunakwambia tumetoka kwa mheshimiwa mtiania. Basi tuseme mgombea. Ni mgombea sisi tayari tushaamua kumpitisha bwana. Ndio kwa takiwa wewe kwenye dili, lakini mwenyewe unajua tena kahaba na kabananga, maisha yaendelea. Hapa tupo tunataka kumtiania kwa mgombea wetu na ninavyokuambia mimi mke wangu mimi mke wake wewe wapo hapo wanafanya waacha kwa mgombea na yote kwa sababu sasa hivi tunataka tukamate sasa network ya wanawake wote kina mama wewe una nguvu upande wa kina mama pia umeona sasa kwa nini huyo tu simuingize tukamconnect naye na wale mimi nataka kujua hii safari ya wapi kwanza chukweni niko katika Afrika zangu huko. Mimi nataka nikuelekeze kama inawezekana nenda kaungane na wenzio kabisa muda huu. Sio inawezekana, hili jambo la kheri sasa wewe. Inawezekana. Ah, huyu mwanamke anaweza kanafuata. Ah, mlizambia. Usichizi kwenye hela kuna mambo haya. Au unasema shemeji? Yaani mashemeji zangu nyinyi mnaongea. Yaani hiki chama kimepata wasemaji. Sasa kwani kwa mgombea sembea? Nikupange sasa. Kwa mgombea ukipita ule mtaa ta Viera. Kuna mtaa unaitwa Shauri Moyo. Sasa Shauri Moyo pale kuna nyumba kwanza ya mzee Masudi, ya pili ya mzee Daudi, ya tatu nyumba nzuri nzuri hivi. Batila msauzi. Eh, na nageti jeusi. Wewe gonga pale. Mimi mke wangu yupo utamkuta huko. Usikia?
Hawawai bwana kikao wenzio wanaweza kukuta shambaliza. Sawa chef. Ah usimwambie kubwa jinga lako sasa. Umeelewana? Jamani mimi nimeelewa. Na nitaungana na wenzangu. Si mambo yapo. Nenda sasa hivi. Yaani wewe nenda sasa hivi. Mambo yanatoka. Kwa sababu atatoa hela kwa ajili ya kuwafuta wadini kina mama. Sasa mnafikiri nyinyi mnakosa chochote? Lazima niulize mapema. Yaani pale ukienda leo yenyewe uweze kutoka mikono mitupu. Sasa. Wewe vipi? Anatoa kimfumo gani? Simu kwa simu. Hiyo simu kwa simu. Cha kwa haraka. Simu kwa simu hiyo. Basi mimi namba ni waache nikawa. Basi haina noma. Hivi si chini kwa chini. Sasa tunakupambana na vijana sasa. Tunamaliza mjini tunaambia magada ya mjini magada ya chama. Hivi unajua nachanganyikiwa na sielewi nianzie wapi niishie wapi. Naiona dunia sasa imegeuka kuwa uwanja wa vita. Moyo wangu unanienda mbio. Kila nikitafakari katika upeo wangu wa kawaida siwizi. Nashindwa. Huyu mwanamke wa Samofi. Nafanyaje? Hajui chochote kweli? Mpenzi, mimi mtu mzima. Siwezi kumwambia chochote wala mambo yangu yoyote siwezi kumwambia mke wa Samofi. Hakuna anachojua kati yetu. Hujamwambia chochote kwamba mimi na wewe tupoje? Hapana, na wala siwezi kumwambia hata siku moja. Usinifiche kwa sababu ukinielekeza mapema najua aibu na histeri vipi, kwa sababu hili ni bomu. Tunalivalia nguo na kujifunika shuka, likija likibutuka hata bakia mtu hapa. Lazima wewe unishirikishe. Kuwa na amani mpenzi. Sijamwambia kitu chochote wala hakuna anachojua. Sasa waume zetu mpaka wametuamini wakatukabidhi kwako ili uweze kuongea na sisi kuhusiana na mambo ya wanawake. Wametuamini na wanajua ile jambo tunaliweza. Ila sasa nikupange mapema. Kabla hujaje kuongea na sisi wote pale, yule mke wa Samofi yule anapenda sana hela. Kocha msingi hapa mwite huko pembeni. Uongee naye kwanza ili ukija pale mambo yanaisha. Kwa hiyo hapa simu tu simu, uongee naye kwanza kabla hujaje pale. Hapo kidogo umenipa uweredi na kunipa kitu gani cha kufanya? Ndio. Unajua wewe kuna muda na kukubali sana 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 kwa sababu unanipa mawazo. Unanitoa katika majanga. Hebu nipoze kidogo. Aya, kamuite. Aya, basi mimi nakuja na. Wewe kamuite chapu. Mwambie hela ni simu kwa simu tu, hatutoi keshi sisi. Muda umekaa board mwenyewe? Ah, sio sana tena. Nilikuwa naangalia angalia mazingira tena ka upepo kwa mbali. Pazuri sana. So mbaya jitahidi mgombea. Ah sana, si mtu, mtu huyu. Wewe. Sasa shoga yangu, nilikuwa nataka nikutambulishe kwa kifupi. Nikupe dondoo kidogo kuhusiana na mgombea. Bwana we. Jamani mtu. Mgombea ni mtu, tena ni mtu na nusu. Ana kitu yake moja inaitwa simu kwa simu. Ukiongea naye tu tata. Kitu kimesendi. Sasa kule unaona ameniita nilikuwa naongea naye. Tulikuwa tunaongea issue moja. Mgombea anataka aongee na kila mtu pale pembeni kwanza ili akija hapa kikao kinakuwa tu chachapchap kinaisha. Lakini kule pembeni unaongea naye hivi kutokana na anavyotaka kuhusiana na mambo yake ya uchaguzi. Kwa hiyo ukienda kule uongee naye lakini hakikisha unarudi na simu kwa simu. Sasa nenda. Koko ulimbiu kwa mgombea ni simu kwa simu. Simu. Flora bwana. Haya bana, ngoja nikaongee naye. Haya, usiniangushe sasa. Nakuaminia. Haya. Haya. Mgombea. Nisaidie Mungu. No. Sio simu ya kunikumbatia hii. Hapa sio mahala pake. Nikuulize swali moja. Huyo mke wake kijiko anajua chochote kwa mimi na wewe ni wapenzi? Ajui bwana, ajui chochote wala mimi sijamwambia kitu. Sasa hapa utakavyonikumbatia akija akituona, unafikiri ataenda kumwambia nini mume wake? Hawezi bwana, kwa nini hujanimisi? Ah, mimi nimekumisi lakini sasa sio hapa. Hapa leo ni siku ya hatari, yani nimechanganyikiwa kuliko siku zote katika maisha yangu.
Ninachotaka sasa hapa, haya mambo ya mimi na wewe asijue mtu yoyote, na usidiriki pale kwenda kumwambia, kwa sababu Kijiko ni rafiki yangu, rafiki yangu. Mimi ndio mtu ambaye shida zao usiku na mchana, mimi ndio ninayepambana na yeye ndio ananipambania katika masuala ya kichama. Kupenda bwana. Jumba hilo. We. Sikia nikwambie kitu kimoja mgombea. Mimi ni mtu mzima. Alafu najitambua. Na kila ninalolifanya nalijua, hiki kibaya, hiki kizuri. Alafu tu nikushushe pressure kwa hadithi nyonga mkali yaani. Mimi siwezi kumwambia chochote yule, maana yule ni mbe kuliko mtu yote katika mji huu. Kwa hiyo siwezi nikachukua siri yangu mimi nikaenda kumpa mke wa Kijiko. Yaani ni kama nimeutoa utupu wangu nje nikauadhirika sokoni. Unaelewa? Kwa mimi siwezi. Kwani sanifanye hivi? Hei, kumbu mwako ni Samofi. Kumbu Samofi ya nafaidi. Mwanaacho, sana faidi nini. Mwana hata unafaidi kuzidie. Hei, yani leo ni mechanganyikiwa. Sio mechanganyikiwa. Ha, ni mechanganyikiwa sana. Samofi jinsi tunavwe shimiana. Leo hii akija kujua kwamba nampiga chenga mkanda, tutaongea mambo mengine hapa. Ha, na yule mkorofi kulikweli, mzigua yule. Usijali, yule hana la kuongea kwangu. Alafu kila kitu ambacho nakifanya najua ningia hapa nitoke hapa. Kwa hilo ondoa wasiwasi kabisa. Wow. Sasa hapa cha kufanya nini tufanye? Yaani wewe nishauri, ni kipi tufanye ili haya mambo yasiwe na kelele tena, kwa sababu status yangu ilivyo naweza nikaivuruga. Tuko mwishoni sasa kuelekea uchaguzi. Tusivute muda sana, yule akaja. Maana ni mbe ni mbe mbe. Yaani akiona tumechelewa hivi, achelewe kuja kuchungulia. Sasa cha kufanya, tukifika pale, tusifanye kikao kirefu sana. Yaani tuongee tu tap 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 sio nini, nyiwa mama nini nini, afu tukiwe. Kwa sababu mwenyewe nimekumisi. Yaani sawa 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 sasa. Kwa hiyo. Twende, twende pale. Haunibusu hata. Ah wewe tena tunapigana mabusu hapa kitokea. Wewe mwana. Wewe mwana.